tuna mpango ya because we have to compete with the rest of the country. Na the function of health imekuwa devolved, lakini mishahara bado ni mali pamoja SRC. Na wameweka uniform. Na kila county haipo the same. So some counties need more incentives to in order to attract watu na kuwaretain. So tuna mpango Mungu akipenda katika mwaka ujao. Sio huno, the next financial year inaanza July. Tuanza kuwajengea manyumba madaktari wetu na manasi wetu. Na sio mbali na hospitali hiyo ni kama ujao hiyo nyumba hiyo shamba kwa nyuma kwa tutaipata sawa kama ni hapa karibu karibu ili walking distance. Kwa kuna shiti ya usiku pia you don't feel threatened usiku tembea tembea hapa. Yo we did the compound namna hiyo. Kwa nyumba za kisasa very nice comfortable houses. Pengine tuingize na nursery school ni bado ni vijana mbali. Yes. Na wewe mwenyewe watoto mchezacheza na swimming pool ile na nyinyi pia msikie mko kwenye raha sio?